Yes, hello. It's me again. I'm Candy na hii ni Candy Garalit 95 na leo tunakuletea tutorial ya kwanza kabisa kwenye package yetu yenye program 3 za graphic design. Na kama we ni beginner ambaye unahitaji kufahamu vingi kuhusiana na graphic design, hapa ndio sehemu sahihi. So make sure umesubscribe channel hii, lakini pia umecomment kwenye video hii, umeshare, lakini pia usisahau kulike. Like yako ni muhimu sana, lakini pia comment yako ukiacha hapo chini ni muhimu zaidi. Okay. Leo tutachukua program ya kwanza ambayo ni Adobe Photoshop. Adobe Photoshop ni program kongwe na yenye kutumika kwenye anga ya kuedit picture. Yani kama we una ndoto za kuwa editor wa picture mkubwa sana, hii program ni rafiki kwako na awe ndio rafiki yako wa safari yako hiyo ya graphic design. Okay, first program hii imeanzishwa miaka 80. Kama sijasahau imeanzishwa mwaka 1987 ndio imeanzishwa program hii. Kwa hiyo kama umezaliwa miaka ya 90, program hii ni kubwa kuliko wewe, na ndio maana ni program kubwa kwenye upande wa graphic design. So tukiachana na historia ya program hii, tuende katika program yenyewe. Okay, program yetu imeshawaka na iko hivyo inaonekana katika muonekano huo. So kitu cha kwanza ambacho tutakifanya ili kuelekea kwenye workspace kwa ajili ya kuona program yetu inaonekanaje na tunaanzaje kazi na kitu gani tutaanza nacho. Cha kwanza utaenda kwenye file, utabonyeza, then utakuta kuna statement ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa new. Hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza document, yani new document. Na ukitaka kutengeneza new document kwa kutumia shortcut kama walivyoandika hapo, utabonyeza Control N au Command N, au kwa kawaida ndio utakuja file kwenye new hapo utabonyeza, then itakupeleka moja kwa moja kwenye bar hii, na hapa itakuonyesha jinsi gani ya kukadiria size ya document yako. So hapa unaweza ukaandika jina, ila mimi nitaacha hivyo hivyo, na hapa utaweka size ya document kwa upana, na hapa utaweka size ya document yako kwa urefu. Lakini pia hapa utaweka resolution. Unaweza ukaweka 100, 200 hadi 300, 150, 70, ni kulingana na mahitaji yako mwenyewe. Hapa utaacha hivyo hivyo pixels and centimeter kawaida, lakini unaweza ukabadilisha mwenyewe ukaweka pixels and inch. So ni wewe. Hapa kwenye color utaweka color RGB color kama kazi yako utaenda kuiposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini utaweka CMYK kama kazi yako utaenda kuiprint. So kazi yangu mimi ni ya kwenda kuposti kwenye social media, kwa hiyo nitaweka RGB color, na tutaenda baadaye huko tutasoma, tutaandaa tutorial ambayo itaelezea utofauti wa RGB color na CMYK color. RGB color ni rangi gani na CMYK ni rangi gani? So kwenye background custom mimi nitaweka nyeupe. Hapa unaweza ukachagua mwenyewe, wamekuwekea ambazo wao wameziweka, ambao kuna background color, kuna black, kuna white, kuna transparent. Transparent ni ile ambayo haionyeshi, kwa Kiarabu wanasema shafafia, ambayo haionyeshi background, yani iko wazi, ambao unaweza kuona kitu kingine ambacho kipo nyuma yake. So mimi nitaacha white kwa sababu ya kwenda kufanyia kazi, kwa sababu ndio tunaanza. Kwa hiyo nitaanza na rangi nyeupe. So nikishaweka size zangu hapo, nitabonyeza create, then itaenda kutengeneza document. So document yangu ndio hiyo, na hapo unapoiona hiyo ndio inaitwa workspace. Hii ndio inaitwa workspace. Workspace hii ina sehemu 3 au 4 au 5, hii workspace, ambazo zina majina tofauti tofauti. Tukianza na sehemu hii ya juu, sehemu hii ya juu inaitwa menu bar, na hii inayofuata ya chini inaitwa tool options bar.
Kwa hiyo hii ni tool options bar. Tutaenda kujua kwa nini inaitwa tool options bar. Na sehemu ya tatu ni hii hapa ambayo inaitwa toolbar. Toolbar, yani sehemu ambapo tunapata tools zetu. Na sehemu ya 4 ni sehemu hii hapa ambayo inaitwa collapsed panel icons. So collapsed panels icons ndio sehemu hii hapa ya upande huu kama unavyoona mouse yangu ilipo, na sehemu ya mwisho ambayo inaitwa panel groups ambayo ni hii hapa. Hii yote hii kuanzia hapa ni panel groups, ambapo utazipata panel tofauti tofauti ambazo zitakusaidia wewe kufanya kazi yako kwenye workspace. So tukianza moja kwa moja, tutaanza na menu bar ambapo tutaanza na file. File contains vitu mbalimbali, ambapo kitu cha kwanza tutakutana na new ambayo inamaanisha new document. Tutakutana na open, yani inamaanisha open file from your device. Lakini kuna opens as kama inafanya kazi ya open. Kuna open as smart object, yani ulifungue file lako kama smart object. Lakini kuna open recent. Hii ni open recent ambayo itakuletea kazi zako ambazo umezifanya muda sio mrefu. Si tunaelewana? Yani kama kuna kazi ambazo ulizifanya, so itakuletea kazi hapo. So utachagua kazi ambayo unahitaji kuifungua. So kitu kingine cha muhimu, kuna export. Hii ni kwa ajili ya ku-export file, lakini huku kwenye Photoshop hatutumii export kusave file, tunatumia save na save as. So save, nitaisave file langu kwa mara ya kwanza. Save as, nitaisave file langu kama nikiwa nalirudia. Yani nikiwa narudia vipi? Nimetengeneza faili hili, nahitaji nitengeneze copy nyingine ya faili hili, lakini ziwe sehemu moja, kwamba hii nitaandika kandi A na lile nitaandika kandi B. So ile kandi B nikitaka kuitengeneza nitabonyeza save as. That's why hapa wameihide hii, wameiacha wazi. So nafikiri tunaelewana vizuri. Kitu kingine ambacho tutakisoma leo ni move tool. Move tool nini? Move tool ni tool ambayo itakusaidia wewe kumove vitu mbalimbali ambavyo vipo katika workspace. Mathalan, tutatengeneza shape hapa. Shape yetu ndogo tu hapa, tutatengeneza shape hiyo. Tutakuja kuapply rangi. Hapa tutakuja tutaweka rangi nyekundu. Alafu tutakuja hapa tutatengeneza shape nyingine. Tutaapply rangi ya kijani. So tutaona kazi ya move tool. Move tool kazi yake ni kudrag vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, like this. So unaweza ukachukua hii ukadrag hii background ukaitoa, ukachukua hii shape ukaweka hapa. So hiyo ndio kazi ya move tool. Ukitaka irudi kama zamani utabonyeza Control Z. Hiyo inaitwa undo, ni shortcut ya undo. So yes, itakuwa kama vile hii tuliweka rangi ya kijani. So utakuja hapa, uta-apply rangi. Na tool nyingine inayofuata kwenye toolbar ni rectangular marquee tool. Rectangular marquee tool kazi yake ni kufanya selection ya kitu au sehemu. Unahitaji kukata sehemu uiondoshe, utatumia rectangular. Lakini zipo tool nyingi ambazo zinafanya selection, lakini pia rectangular marquee tool ni moja kati ya tool ambazo zinafanya selection. So hiyo ni rectangular marquee tool. Utabonyeza Control D ku deselect. Hiyo selection yoyote utakayoifanya hapa, ku deselect hiyo selection uliyoifanya, utabonyeza Control D kwa ajili ya ku deselect. So kufikia hapa nafikiri tumemaliza episode ya kwanza kwenye package yetu ya program zetu za graphic design. Usisahau kusubscribe video hii kama umeipenda, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tutakavyoleta video zingine ziweze kukufikia kwa wakati. So thank you. My name is Candy. Bye bye.